Tuwakae salama, beana watu wakae salama. Ni wakati wa kutoa, tunatoa dhambi yetu kwa ajili ya maombi ya leo, kwa ajili ya watoto wetu, tukitoa ili maombi sasa tuendelee kutoka hapo, tutapewa direction from there. Yesu ni nani kwao? Yesu ni mwalimu, tena kiongozi kwa kuliongoza kundi likae salama. Kwa waombea na walimu wakae salama. Bea na walimu wakae salama. Itwa waombea na walimu wakae salama. Bea na walimu wakae salama. Yesu ni nani kwao? Ni mwalimu, tena kiongozi kwa kuliongoza kundi lao likae salama. Yesu ni nani kwao? Ni mwalimu, tena kiongozi kwa kuliongoza kundi lao likae salama. Alafu tutapewa fursa pia ya kuwapa success card pale ambapo mchungaji ataona panafaa. Tutapewa wapa success cards. Alafu tutakuwa na msafara wa kwenda madrasani, tutaelekezwa. Karibuni. Yes, thank you. Thank you. Yes. Mwalimu mkuu na wote ambao wametajwa hapa na wote ambao wamehusika.